Mlima Kenya, ambalo ni ngome ya kisiasa ya Rais Uhuru Kenyatta. Akihutubia mikutano ya hadhara katika maeneo bunge ya Kirinyaga ya Kati na Ndia, na baadaye kaunti ya Kiambu katika maeneo ya Thika, Lari na Kimende. Tunaweka bilioni 50 kila mwaka ili wale wanafanya kazi madukani, wale mnafanya sokoni, hawa jamaa wa boda boda, hata na nyinyi mpate pesa ya serikali ambayo haina interest, ambayo hautaulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini tukipanda nayo juu. Ruto akionekana kuendeleza vita vya maneno dhidi ya Kenyatta, haswa baada ya rais kuzidisha juhudi zake kumpigia debe mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Ruto akionekana kumdhihaki Kenyatta kwa kutupilia mbali kauli yake ya awali ya mwaka wa 2013 na 2017 kwa Odinga hakufaa kuchaguliwa kama rais. Tunamwambia rais wetu Uhuru Kenyatta, sisi tulisimama na wewe tukakuchagua, lakini mambo ya kitendawili hapana, tumekataa, tumekataa. And we want to invite the International Criminal Court of Justice, the prosecutor of ICC, amulike huyu Karanja Kibicho because anataka kuleta uhasama na kuleta fujo katika bonde la Ufa. Yale tulipitia 2007 hatutakubali tena, na tumesema amani ilikuwekwa Kenya in 2013 na Uhuru Kenyatta na William Ruto, itaendelea chini ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Naruto ni kwa kwa. Eneo la Mlima Kenya limekuwa kivutio cha kampeni za uchaguzi mkuu wa Jumanne ijayo, likionekana kama kapukula kura zitakazomwezesha atakayeibuka mshindi kupata ushindi wa moja kwa moja. Wagombea